Nipo na mwenzangu Godfrey Steven pamoja na Bikadi Abdalla. Leo katika siku yetu ya Huduma ya kwanza tutazungumzia kipengele cha caring ring. Tutajua caring ni nini na jinsi gani inavyofanya kazi. Caring ring ni ringi ya kutengeneza kwa kutumia kitambaa. Kitambaa chetu tunachotumia na ni kile kitambaa cha pembe tatu ambacho kama kinavyoonekana Huduma ya kwanza tulivyoonyesha. Kwa hiyo utaandaa ile caring ring yetu au ile ring yetu ya kubebea kama ifuatavyo. Tutazungusha kile kitambaa chetu mpaka kitapokuwa kwenye umbo dogo kabisa. Kwa hiyo kama mnavyoona tutatengeneza mduara, ni mdogo kutokana na size ya mikono ya wabebaji. Kama inavyoonekana Huduma ya kwanza tunaandaa hiyo ring kwa ajili ya kubebea. Maandalizi ya caring ring au ringi ya kubebea. Tengeneza vizuri madhubuti zaidi kwa haraka, sababu mgonjwa amepata majeraha na anatakiwa abebwe atolewe eneo husika kwenda eneo salama zaidi. Kwa hiyo hii ni caring ring au ring ya kubebea, imeshakamilika kama mnavyoiona. Sasa hapa inashikwa na watu wawili. Mmoja atashika upande huu na mwingine atashika upande wa pili. Wote muhakikishe mikono yenu imeshika sawa sawa. Sio mmoja ameshika ameegesha tu, sababu ni hatari zaidi, inawezekana kukojoka au kuta umesababisha madhara mgonjwa wetu. Kwa hiyo hii ring inashikwa na watu wawili kama inavyoonekana. Umeshika vizuri madhubuti. Sasa mgonjwa wetu ameshakaa hapa, unahakikisha mkono wako mmoja unakuwa kwenye bega la mwenzio, kutengeneza kama kiti. Kwa hiyo mgonjwa wetu atakaa na utambeba kutoa eneo ambalo lenye hatarishi kupeleka eneo salama kama ifuatavyo. Mpaka hapa umefikisha mgonjwa wetu kwenye eneo salama. Kwa hiyo tumeonyesha jinsi gani ya kuandaa ringi ya kubebea. Ni rahisi sana, si kitu kigumu zaidi. Unaweza kutumia kanga ukaikata mara mbili ukakunja ringi yako ukambeba mgonjwa wako, au unaweza kutumia scarf nyepesi zaidi ukakunja vizuri ukabebea mgonjwa wako. Mpaka hapa tumefika mwisho kuonyesha jinsi ya kutengeneza caring na kumbeba mgonjwa wetu. Asanteni sana kwa kusikiliza.